kifungo cha mwizi mwenzake. Lazima mwizi mmoja abebe kifungo chake, mwingine abebe kifungo chake. Lakini Yesu ambaye hakutenda chochote aliweza kubeba dhambi yetu kwa sababu yeye alikuwa mwenye haki. Hiyo ndio reason, sababu ya kwamba Yesu ni tofauti na wale wengine. Yesu ni tofauti na mitume wote ambao walikuja. Mitume wote walikuwa wenye dhambi, walifanya dhambi na wote walikubali kuwa wote wametenda dhambi. Lakini Yesu hajawahi tenda dhambi yoyote. Hivyo kumaanisha ni yeye alikuwa na nguvu za kuweza kutukomboa, na akajitolea kwa msalaba, akamwaga damu yake kwa msalaba, ili yoyote atakayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. Ni wewe ulifaa kuwa kwa msalaba ukimwaga damu yako, lakini Yesu akasema shuka, wacha nipande pale, wacha nikufilie wewe. Kitu unahitaji kufanya ni kuamini tu ya kwamba nimefanya hii yote kwa sababu yako. Na baada ya kuamini, ndugu yangu, baada ya kuamini kutoka moyo wako, kitu unahitaji kufanya ni kukiri. Kukiri, ndugu yangu, lazima ukiri, umwambie Yesu, kutoka leo nimekubali, nimekubali njoo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo hii nimekukiri, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na basi wewe ni kiumbe kipya. Kwa hivyo nikinukuu kwa haraka, maandiko yanasema ndio ukombolewe lazima ufahamu vitu vitano. Ukubali kuwa wewe ni mwenye dhambi, jambo la kwanza. Ukubali kwanza wewe ni mwenye dhambi ambaye anastahili mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Jambo la pili, lazima usikie habari njema. Habari njema ya jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Na jambo la tatu, lazima uelewe kwa nini Yesu peke yake ndiye alikuwa na nguvu za kutukomboa. Ni kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu, alitoka kwa Mungu na alikuja ulimwenguni akafanywa kuwa mwili, akaishi hapa miaka yote 33 bila kufanya dhambi. Hivyo kumaanisha alikuwa na nguvu za kutukomboa. Na baada ya hapo ni kuamini. Unaamini kwa moyo wako ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, unaamini, unaamini, na baada ya hapo unakiri, na basi unakuwa kiumbe kipya. Na ndugu zangu, dada zangu, popote ulipo, kama umesikia hii habari njema, umesikia kwamba Yesu alifanya hii kwa sababu yetu, na ungependa kumkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, popote ulipo, ningependa tukiri pamoja. Popote ulipo, umeketi, umesimama, unafanya kazi yako, ningependa tukiri pamoja. Bora unasikia sauti yangu, ningependa tukiri pamoja, na utakuwa kiumbe kipya. Ya kale yatakuwa yamekwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Inamisha kichwa chako, rudia nyuma yangu, sema: Mungu Baba, nimesikia habari njema. Nimesikia ulimtuma mwanao Yesu Kristo akakuja ulimwenguni, akakufa kwa sababu ya dhambi zangu, akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hii leo nimemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nipatie Roho wako Mtakatifu aishi na mimi milele. Lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nifanye kiumbe kipya. Nimeomba haya nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Amen. Ndugu mpenzi msikilizaji, leo hii umekuwa kiumbe kipya. Na hakuna kiumbe nusu ama kiumbe kota, bali wewe ni kiumbe kipya kamili. Mungu ako na wewe na anakupenda wakati wowote. Tafadhali tafuta Biblia nzuri uweze kusoma, uweze kujua Mungu zaidi na zaidi, kwa sababu Mungu anazungumza na sisi kupitia maandiko. Na vile vile sisi tunazungumza na Mungu kupitia kwa njia ya maombi. Uweze kusikia kila siku na uweze kumuomba kila siku. Na kuomba sio kupiga makelele. Jamani, kuomba si kunena maneno mengi, bali kuomba ni kuzungumza kutoka kwa moyo. Unaambia Mungu haya ndiyo yaliyo moyoni. Hata kama ni maneno mawili,
mwambie Mungu, nashukuru kwa siku, nashukuru kwa yale umenisaidia, nashukuru kwa kunipa uzima wa milele. Leo hii naelekea kazini, nisaidie, naenda kulala, nisaidie nilale vyema, niamke vyema. Kuzungumza na Mungu ndio kunaitwa maombi. Na vile vile unasoma maandiko, unajua Mungu anakuambia nini. Na basi utaishi na kukua ndani ya Mungu. Na wapenda sana, Mungu awabariki. Kuweni na siku nzuri. Na vile vile tuna vijikaratasi hapa zimeandikwa Yesu anakupenda. Tafadhali kama unaweza pokea moja, ni za bure, haziuzwi, uweze kujua Yesu anakupenda. Mimi yule wako. Amen. Zidi kusikia na Mungu awabariki.